Karibu tena double updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Vita ya viongozi kutoka Mlima Kenya inaendelea kuwa ya moto kweli kweli. Na sasa hivi tunavozungumza mitandao ya jamii kuna waka moto kweli kweli. Hatimaye mbunge kutoka kaunti ya Kiambu na mzungumzia Gadoni wa Mchomba amemjibu gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru, na sio kumjibu tu, amemjibu vikali kabisa kutokana na post ambayo juzi kati aliwekelea kwenye au aliweka kwenye mitandao yake ya kijamii. Sasa nataka tuangalie alichokiandika Ann Waiguru au alichokisema Ann Waiguru, ambayo sasa amejibu Gadoni wa Mchomba, alafu ndo tutajua ni kitu kipi ambacho kinaendelea hapa. So tuanze hapa na ya Ann Waiguru. Ann alisema, while we respect the office of the deputy president, akawa specific kabisa, akaendelea, and indeed any other office of leadership, a progressive democracy does not allow us occupiers of public leadership offices to personalize them to the extent that it becomes taboo for anyone else to nurture and express ambition to occupy them. We hold these offices in trust, not as owners. Let us recognize the right of all, especially our women and our youth, to aspire to high office. Let us hold their hands in mentorship on political and socio-economic leadership. Everyone has a right to dream and pursue their dreams like those in current leadership dreamt, and their dreams actualized by the support of millions of youths and women. They too deserve support, not hostility. Hopefully, we all seek the best for Kenya. William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia, Ichung'wa, Cheruiyot, Nyoro, Cecil Mbarire, na Susan Kihika, akawataga. Sasa, Ann Waiguru ana mjibu hapa Rigathi Gachagua. Kumbuka Rigathi Gachagua alisema kuna viongozi ambao wana spidi sana, na hawa viongozi bila shaka wanatokea Mlima Kenya. Hizo stories tunazo. Kuna Ndindi Nyoro ambaye kuna watu wake ambao walikuwa wanasema kwamba ndio mtu ambaye anatakiwa kupewa nafasi mwaka 2027, alafu sasa mwaka 2032 anaweza kapanda ngazi kidogo awe anagombea sasa nafasi ya urais. Sasa Rigathi Gachagua alijitokeza baadaye akasema kwamba mna tamaa nyingi sana, ndio tumetoka uchaguzi, tufanyeni kazi, tutazungumzia mambo mengine baadaye. Tusiwe na haraka. Sasa Waiguru ikawa anamjibu sasa Rigathi Gachagua kwa kumwambia indirectly, wewe leo hii ni deputy president, Ruto ni president, nyinyi ni watu ambao mnaishi kwenye ndoto zenu, si ndio? Inamaanisha mlipambania ndoto zenu, na kupambania ndoto zenu inamaanisha lazima mfanye chochote ambacho kinawezekana ili mfike hapo. So there is no problem kama mtu anaweza akajitokeza leo hii na kuonyesha tamaa yake ya kupata nafasi fulani siku za usoni. Umeelewa sasa? Gavana Waiguru anajaribu tu kumwambia Rigathi Gachagua kwamba wewe siko kwenye hiyo ofisi, na si ulipambania nafasi hiyo, na si ulianza mapema. Sasa usionee wivu, ni kama anajaribu kumwambia wacha kuonea wivu wale ambao wanazitaka hizo nafasi. Wacha waanze kuzipambania. Umenelewa? Waanze kuzipambania. There is no problem wakianza kusema kwamba tunataka. Iko hivyo. The only thing you can do ni kuwasaidia, kuwaonyesha njia nzuri ambao wanataka kufuata. Si wanataka kufika level fulani, unatakiwa kuwasaidia, sio kuambia kwamba mfai kuongelelea sio nafasi ya 2027, sio 2032, sio na nini na mambo kama hayo. I remember Rigathi akisema, mtajuaje kama mtakuwa hai
mwaka 2027-32. So kwa Gachagua hakupenda namna ambavyo wengine walikuwa wanataka hizo nafasi, walikuwa wanataka hizo nafasi. So kwa Waiguru ndo anajaribu kumwambia kwamba wewe tulia. Tulia. Wacha watu wafanye nini? Wacha watu wapambane. Sasa hapo hapo I think watu wanatakiwa kumsikiliza Rigathi alichokizungumzia, kitu ambacho anajaribu kujibu Anne Waiguru, alafu ndo tuendelee. Tufanyie watu kazi. Because the lifetime nilikuwa hapa kuona mwalimu, nilitaja MCA karibu watu wanipige. Alikuwa amekataa kufanya kazi. So tufanyie wananchi kazi. Na tuache mambo mingi, siasa mingi ya kutafuta viti. Hii viti inapeanwa na Mungu. Ungoje wakati wako, Mungu atakupatia ile amekupangia. It's God who gives leadership. Pana sumbuka sana, pana lala. Sasa tuko 2024. Wengine tu wanapanga 2032. Nani anajua kama utakuwa uhai? Yeah, I mean, surely. Good people, let's work for the people. We have just come from an election. Si tumetoka uchaguzi juzi? Sasa hii maneno ati nani atakuwa hii, sijui nani, sijui tupange nini. Sasa what is all that? And these positions, utulie tu. Mungu atakupatia ile amekupangia. And God, the Almighty, is a God of wonders. And atakupatia haki yako ile amekupangia kabla ukufe. Mzungu anasemanga, every dog has his day. Sindio? Relax. Relax, what's the problem? Hii viti hakuna mtu alizaliwa kwa hii kiti na hakuna mtu atakufa kwa hii kiti. Itakuwa na mimi leo, nitoke mwingine aingie. So, kabla tupata hii viti, tulikuwa tunakula na tunakunywa. Mtu ameniambia mambo bado, na kweli mambo bado. So, tunakuja hapa kwa Gathoni. By the way, Gathoni wa Mchomba, amezungumza mambo mengi sana hapa. Mpaka namna ambavyo watu kutoka Mlima Kenya wanafutwa kazi. So, unajua watu wanafutwa kazi huko end. Rigathi Gachagua, si unajua ndo anawakilisha Mount Kenya, ni kulingana na yeye kama most senior politician au leader. Yeye ndo anatakiwa kurepresent Mlima Kenya and anashindwa kuelewa kwa nini watu wanafanywa nini, wanafutwa kazi. So, sikiliza hapa Gathoni wa Mchomba. Dear Governor Anne Waiguru, with much respect, stop lecturing us on who should speak about what in Mount Kenya region. You are the chair of Council of Governors, sitting pretty as we struggle with the rising economic stress, closing businesses, alcoholism, and neglect of our projects by Kenya Kwanza regime, which you are now defending online. Before you lecture us, yani before you lecture us, please tell us, as COG chair, why our coffee farmers not receiving a cherry fund at 80 shillings per kilogram as agreed during the coffee forums? Why are our people being fired in government as you watch? Oh, okay, sawa. Kuna watu wanafutwa kwenye serikali. Why are we importing milk from other countries, yet our farmers are struggling to get their milk to processors? What happened to Kenol Marua Road completion? What happened to Mau Mau Road's completion? What happened to RUTO Dam construction? Now that you are in USA with presidential jet, enjoy the ride quietly, but ask those wazungu to give you money to complete our project. Nasio loans. And by the way, here at home, we are speaking the language of one man, one shilling, while you are away. Prepare to either join us or funga mdomo. Ndo hizo emojis ambazo umeziona, watazamaji wangu. Vita inaendelea. Sasa ni watu waamue huko Mlima Kenya. Wataenda na nani? Wataenda na Waiguru? Wataenda na wa Mchomba? Ama watamsikiliza Rigathi Gachagua? Kwa sababu sasa kwenye kesi hii hapa, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaambiwa. And kitu cha kwanza ambacho nimenotice ni kwamba Gathoni amemdefend kidogo hapa Rigathi Gachagua kwenye swala la one shilling, one vote, one man, ama one man. One man, one vote, one shilling. Sawa, utazipanga. Bora zipo, ziko tatu hapo, utapanga. Ujue utafanyaje. So, hapa tumelang kwamba kuna watu wanafutwa kazi. Watu wa Mlima Kenya, And akina Anne Waiguru, they are not talking about it. Hapa tumegundua kwamba kuna projects nyingi. And easy projects alizi promise William Samoei Ruto kwa watu wa Mlima Kenya. Lakini mpaka sasa tunaongea, sidhani kama kuna project ambayo imemalizika. And amezungumzia mabarabara nyingi sana hapa. Amezungumzia swala la kofi. Kuna kiasi cha fedha ambacho walikubaliana kwamba hawa wakulima watakuwa wanapewa, mpaka sasa hivi bado
hawajapokea. Anne Waiguru anaambiwa hapa yeye bwana ana ukaribu sana na serikali na wakuu kwenye serikali, na mzungumzia William Samoei Ruto, lakini bado hakuna mazuri ambayo yanaonekana kule Mlima Kenya. And I think kesi kama hii hapa ishai kumuandama nani Kimani Ichung'wah, ambao ni miongoni mwa watu ambao wana ukaribu sana na William Samoei Ruto, na mpaka leo hii vitu vingi ambavyo vilikuwa promised Mount Kenya au alikuwa promised Mount Kenya mpaka sasa hivi bado havijakaa sawa. Amezungumzia swala la maziwa, kwa nini maziwa inatoka nje, and watu wana struggle, and hawa wakulima wanatoka huko Mlima Kenya na mambo kama hayo. I think hapa amepigwa na facts eh, amepigwa na ile statement ya Anne Waiguru kidogo ilikuwa ni ya kisiasa, like why are you talking about 2020, why are you, kwa nini utaki, umenelewa, kwa nini utaki tuzungumzie 2027, 2032? Hao ni viongozi wadogo na wao wana ndoto, wacha wapambanie ndoto zao. Sasa wewe ukisema wafanye kazi, sio wafanye nini, kazi watafanya, lakini sasa si wanataka nafasi jamani, au itakuwaje kwaje? So hapa sema comments ndo zimenifurahisha. Muihaki mkuna nasema, I am around the streets of Nairobi today and let me tell you, everyone is talking about Honorable Gathoni Wamchomba. She is being praised everywhere. Actually, one of the businesses has called her Kayu wa Mugikuyu. Gathoni, to be sincere, is dominating these streets. Articulate, fearless, and bold. Honorable Gathoni Wamchomba MP is a good example of what we call strength of a woman. Kuna mwingine hapa anasema, even the DP is coiling in the struggle of one man, one shilling narrative. Soon, the mountain will be speaking one language. A meeting between President Uhuru and DP Gachagua will take place very soon. But one thing I want to tell the people of the mountain is that they should know Ruto used and dumped them. The thing Ruto promised us, how is it, Imiza? He is looking for another region to lie and help him in the next election. If that region buys his agenda and help him clinch the 2027 election, then he will not need any region or groups in his second term. He will explode and we shall know his true colors. This man should be stopped by all means. His plans are how he wins for his replacement and be involved in affairs of the country or interest cared for after his presidency. Huyo ni mtu ambaye anajaribu kutoa maoni yake kwamba Ruto ukimwangalia vizuri alichezea Mlima Kenya, na anatafuta tena sehemu nyingine ambayo ataconvince ili ashinde tena mwaka 2027. After that atalipuka na watu ataregret sana. Ndio kitu ambacho huyu mtu anajaribu kusema hapa. So tunasubiri tu kuona itakuwaje. So the Kikuyu nation have always been alert and smart politically speaking, not until one Rigathi Gachagua started calling a Kalenjin bandit as a Kikuyu kingpin. Hapo ndipo mambo ilienda mrama. How you allowed yourself to be swallowed by a political party that is foreign in your lands should be a topic of study in the political science classes. Wow, tough and true talk there, Mheshimiwa. Also Ernest, and talk about other projects in neglected areas as well. County funding, please. So ukiangalia vizuri hapa, kuna mtu pia anamlaumu. Yes, anamlaumu Rigathi Gachagua kwa kuikubali chama cha UDA kiingie Mlima Kenya ilivyoingia. And mwisho siku alijua vizuri sio kitu cha kwao, ni kitu cha watu wengine, majirani. Umenielewa mtazamaji wangu? And at the end of the day, unajua hizi akawa na sauti kwenye chama ambacho sio cha kwake. And I think miongoni mwa vitu ambavyo atakuwa na viconsider hivi karibuni Rigathi Gachagua ni kufungua chama chake au chama labda ambacho kitakuwa kina represent Mlima Kenya. Comments ni nyingi tu mtazamaji wangu, but again kitu kikubwa ni muone kitu ambacho watu wanasema kuhusu kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Now this is what's happening. Sasa hivi Mlima Kenya imepasuka. Kuna Rigathi Gachagua, na unajua Rigathi Gachagua na Limuru 3 hawana utofauti vile. Sema Rigathi anaweza kawa tu anaogopa like asiende kinyume sana na wale watu wengine kwa sababu bado yupo kwenye serikali. But there is team A na team B. Limuru 3 akina Rigathi Gachagua wanaweza wakawa wanakimbia kwenye line moja sasa hivi. Kwa sababu I'm very sure one man one vote one shilling italeta issues nyingi sana. And ikileta issues nyingi sana inamaanisha watu wataanza kupigana hapa. Watu wataanza kugawanyika. Oh, hawa wako huku, hawa wako huku. And ndo itakuwa tamu zaidi. I think ndo itakuwa vizuri, itakuwa tamu. Na tuone sasa ni nani ndo nani na nani atasikilizwa na wananchi mwisho siku. Na Ruto asipochunga 2027, aombe tu yani Gachagua asiconvince watu wengi au watu kutoka Mlima Kenya. I think sasa hivi ndo kitu ambacho kina run kwenye akili yake Rigathi. Unless Rigathi naye aingizwe tena box
na William Samoto na arudi kwenye praise and worship team. And tutaona, acha tutaona, vita itendelea, Waiguru najua ameiona hiyo post, najua atakuwa najibu tena, acha tusubiri tuone. But again, akina Waiguru wako very comfortable because wanakula vizuri, you know, at the end of the day they can't complain kwamba oh kuna project ulipromise hujafanya, They are enjoying life bana, mambo yanaenda vizuri, watu wanasafiri kwa private jet, wanaenjoy na president eh, na mambo kama hayo. So acha subiri tuone itakuwaje kwaje, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.